Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Shell TV watabu dana michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Kuwa karibu na habari zote za Shell TV, basi usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification yako mpendwa kabisa channel ya Shell TV. Asa Shell TV kwa siku ya leo tumekusogezea habari kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa Simba Sport Club. Hapa namzungumzia Mohamed Dewji aka Mo. Kwa watu ambao wanatuza kumbukumbu vizuri, basi ikumbuke jana baada ya Simba Sport Club kuweza kufungwa na Mtibwa Sugar kwenye fainali za Mapinduzi Cup, basi Mo Dewji aliweza kujiuzuru ndani ya klabu ya Simba. Sasa mwaka huu mpaka sasa Mo Dewji yupo kimya kabisa, hajaongea chochote kuhusiana na kila mchezo kimetokea kwa siku ya jana kwenye mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Simba Sport Club waliweza kupoteza. Sio kawaida yake kukaa kimya baada ya Simba Sport Club kucheza. Sasa kwa saizi ni kwamba mpaka sasa hajatoa tamko lolote kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Sasa ukimya wake basi umezua hofu kidogo mashabiki wa Simba ambao wanahisi kuna jambo lolote labda linaendelea kuhusiana na yeye kutoa tamko lolote kwa kila ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Na kwa maana hiyo ni kwamba mashabiki wa Simba wanahoji, je, Mo Dewji anachukuliaje swala la jana la Simba Sport Club kupoteza kwenye hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup mara mbili mfululizo? Mwaka jana Simba waweza kupoteza kwenye fainali wakiwa na Mtibwa, na mwaka huu ameweza kupoteza wakiwa na Yanga Sport Club. Huenda kitendo hichi basi kimemkela zaidi mwenyekiti huyo wa bodi ya kurugenzi wa Simba. Hata tusubiri tamko rasmi kutoka kwake kuhusiana na kile ambacho yeye amekichukulia kutokana na matokeo ya Simba Sport Club dhidi ya Yanga Sport Club kwa siku ya jana. Hasa unaweza kaachia maoni yako hapo kama shabiki wa Simba kutokushinda fainali za Mapinduzi Cup mara mbili, ukizingatia kwamba amefanikiwa kuingia kwenye fainali hizo mwaka jana na mwaka huu. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporti. Asante na karibu tena.